honor his people. God is always with his people. And that is why every time again, we have to pray, trusting that God is with us. We, as Paul says, if God is with us, who can be against us? Even our enemies, even our death, whatever kind of problems cannot shake us. So, dear friends, let us always trust that all the plans we have, God is in our plans. All that we want to do and realize, God is with us, God will never disappoint us. And that is our intention, our prayer, and for everyone, for all of us, let's always pray that our faith may grow, our faith may be strong, our faith may not be challenged with passing things all around. Trusting God is the most important thing so far in our lives. Praise the Lord. Thank you.
President,
God has positioned you not according to your preference, but according to his purpose, as you implement the big four agendas. That are food security, enhancing manufacturing, affordable housing, and of course health recovery for every single Kenyan. You are excellent. Life is better when you are happy. But again, life is at its best when others are happy because of you. We as the Benedict Calvary Church, we are happy. How about you, all you? God has not forgotten all that you have done. He is a rewarder. Your payday is coming in year 2022. Your Excellency, I will remind you two things from the Bible. One, Hannah did not stay barren forever. Jesus did not stay in the tomb forever. Meaning, you will not be a deputy president forever. You must go to the next level, and of course, you will be our next president in 2022. And of course, as parishioners, that is our prayer. Many other times, we see you and our president, Kenyatta, and are going many, many obstacles. But I'm here to remind you that those obstacles are meant to open the windows of intelligence so that you're going to need more and more. I must remind you that in life, there is always detachment or attachment. For now, you're so much attached as a deputy president, but when it comes to 2022, there is detachment or attachment. You have to be detached from your comfortable seat of a DP to the presidency. Makofi. Hii na manana ya kutanga-tanga, Your Excellency, mi naona inaingia vizuri. Because last weekend, nakumbuka tulimwona kutangatanga wapi Mombasa, sio? Mtu mmoja tu amekushinda kwa kutangatanga, and I would want to copy and emulate you. That is Jesus Christ. If you read your Bible very well, I can see you holding the Bible. Munakumbuka kuna siku moja Yesu alikuwa ameenda huko the Sea of Galilee, akapata wavuvi. Unakumbuka hiyo? Akapata watu kulikuwa na harusi kubwa, alikuwa bado anasakatanga. Siku ya mwisho nitakukumbusha, kuna mahali alienda akakuta 5,000 men bado alikuwa anafanya nini. Kwa hivyo hii kutangatanga, endelea kutangatanga. Hata leo asubuhi umetangatanga kanisa ingine hapa asubuhi. Kalia hapo na tunakuombea, hata hiyo tunaombea mpaka gavana wetu, MP wetu, our senator, so that when 2022 comes, zote tutakuwa pamoja. Mimi nitafikisha hapo mabaki kwa nini. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
my fellow MPs, MCA's president, and my fellow Tamilites, again, I want to tell you, God is good. All the time. Wacha nikwambie, mimi sikuja kuomba kura hapa. Kwa sababu nilishikana, lakini ya maono, nikashikana, na mafalawe, na mafala zwezi, wakaniambia, wewe Patrick, na unasoma pale St. Patrick's, na niwezi kutoka wakati huo, St. Peter's, St. Paul. Kwa nini mkuja kuku wewe kuomba kura na kura ni zako? Enda huko na huko. Sasa mimi nikaenda wapi? Na huko na huko. Lakini nikaenda na huko na huko, tunaona leo nimekuja deputy. I was going to go to the hospital. Na kiyo sababu unaona your excellency, hakuna mtoto mmoja hapa wa primary school, every kid in primary school, every Monday, wanakula mayai, inaitwa chango Monday. Sio mayai ya serikali, mayai ya da, lakini wata ni wakia vile tunafanya, sio kukula mayai tu, watoto wale na afya mzuri, na Thank you.
To
who have been beautiful church. I think I will be here, but not to attend mass. I'm a Catholic, and I will make sure that what I have attended mass, I will never get it. I've attended mass in the church outside. So just want to say, forget the sana, for our King Kanisa, na tunasema, tunakusha kutu kwa hoja na raisu wetu, kwa hile maendeleo mnafanya. Na tuko na hakika kuwa, when the president akiacha legacy yake ya kuacha, bila shaka, 2022, sita kwa mtaranuko, na kazi tunafanyiwa. So, kile kwa nakoni ya rejo kile nyeke na nyakuro, mwoto wa kwa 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 ya, kwa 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 Lakini nasema, ule mlango Mungu amefungua, umefungua.
Kristo, Bwana Yesu,
pastor, last time my wife didn't go for any kind of church. They go and offer Kura. If I offer Kura, you can be patient. She will not understand. I will not let you down. Kazi nitakufanyia. Na mimi nataka pia nikukumbushe nini. Sasa ile tulikuwa naomba kura hapo kwa hii kanisa. Mimi ni mmoja wa wale walikuwa wamesema watanunua. Lakini nirudi tena. Niko na kitu hapa kwa sababu ndio. Ndio sababu hapo kwa sababu ndio. Nimejaribu kukazana nipate angalau kidogo kwa kujengea watu wangu hospitali.
hospital, rapidamente ela tomou no hospital. Imagine que abriu o corpo no hospital. Vou te falar. Imagine. Kuna kitu ninaomba anasema.
Dio sa che la cosa sua è che tu hai detto che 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 kuwa kwa serikali iliyopita kulikuwa na mpango wa kilimo Dura Makongoni Katumanyaga irrigation scheme, na hiyo scheme Mheshimiwa Deputy President haikukamilika. Ilitumia pesa nyingi sana na hawa wakulima wanaonyesha. Kwa hivyo pengine tukishikana na NIB na National Irrigation Board pamoja na gavana tunaweza kwenda ili tukamilishe. Tafadhali tusaidie kwa sababu pesa nyingi iliwekwa huko ili tukamilishe hiyo mpango. Mwisho, kama vile juu jongo mwalikuwa amesema, sisi tulishikana pamoja. Watu wa Kiambu tunasema tutafanya kazi pamoja, na hiyo tunataka kuhakikishia kuwa tutaendelea namna hiyo. Bado tunaongea na gavana wangu Kiambu moja, ameniambia na amekubali ni kuwa mimi niwe nikitangatanga huko kwa mafakture, huko kwa mashamba, bora tu niwe nikuletea suri ya vile hiyo hiyo tumekubaliana na tutaendelea pamoja ili Kiambu iende mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya, bwana yake tunakuja kwa yeye yeye tunataka kuwahakikishia watapata maji. Pia kuna mradi ya Sole ambayo inafanywa na NIB, na kwa hivyo tunawahakikishia mbele yako na kwamba maji Sole ndio italisha project yako. Mimi nataka kuuliza alipo Manele uone sababu yeye linapendeza sana. Wengi mkataa huyu pasta
yanaambiwa na Tangatanga. Makamu wa rais, baraka zake ziko sawa, lakini baraka zake zinatoka kwa makanisa, na wakati yeye kila wakati anafanya kazi ya Mungu bila kubagua. Your Excellency, endelea kutangatanga, na hilo jina la kutangatanga ni vizuri sana, kwa sababu tunapotafakari kutangatanga kwako, ninaona kila mara unapotangatanga umezingatia ajenda nne zile kubwa ambazo tuna maendeleo. Ukitaka kupasa ni barabara, ukitaka kusumu ni maendeleo ya hospitali, ukitaka sefo ni maendeleo ya maji. Endelea kutangatanga wananchi wa Mr. President,
jana sisi wote tulishuka kusikia ati former president Tshisekedi Tshabalala Odinga anangojea komiti akiseme vile kutakuwa katika nchi yetu, na wewe mwenyewe na president wetu kushakuonyesha mwelekeo ya kwamba hakutakuwa na jibaraza, hakutakuwa na mabadiliko yoyote ya katiba, na sisi kama wafuasi wenu sisi tunafuata hiyo. Tunajua wewe ndio unasema na rais wetu, hiyo ndio sisi tunakwenda. Hatutaki kusikia ati kuna komiti watu wamekaa mahali akiwatuletea ajenda ingine. Ajenda ni vile wewe unasema na rais wetu vile usisema. Sisi tunafuata hiyo, na vile sisi tunajua kama watu wapokee kazi ambayo wamekufanyia kutoka 2019 sisi tunaona maji unga na wewe bila wewe rais wetu juu tunaona hapo kuna pain pamoja na yeye mpaka tena ameingia. Sisi tunangojea kukupatia mshahara yako 2022. Sisi tuko nyuma yako, na sisi tunajua kule mtu ambaye anakukashifu kama president akiwa mjumbe wa NASA, sisi tulikuwa mtu wa makasi akawa mjumbe tena ilikuwa rais leo anayuko huyo mtu akikwambia usimame ukae chini yeye anataka ukae chini. Alikwambia wewe Mombasa unajua anataka wewe ni kibali. Hivi ndio tunaamini baadaye na mambo zaidi. Huyo mtu anataka kuongoza, anataka kutusambaratisha ndio apate mali anayotumia. Na sisi na mimi nilikwambia watu wakifunga macho wakiambiwa sababu waombe. Nilipokuwa ni hapa kwa hiyo wanakiamini. Kingine wao wakifunga macho kwanza, nataka niwaambie Andrea my friends,
ambaye ni MCA wa hapa na mjumbe wetu bwana Tango yuko hapa na gavana wetu na wengine na viongozi wale wengine wote, kwamba pita hapa town tunajua inazidi na kuwa mji na mji mkubwa, na kwa mifano yetu wakati tunapanga mambo ya maendeleo na barabara, stima, maji, tayari hapa Ngwegwa tukielekea mpaka Makongeni tumeweka pesa karibu milioni 2 ya kutengeneza maji na sewage ya hapa. Hii yote ianze kukaa kama sisi. Anashukuru kaunti kamema naanza mambo ya barabara, sisi tutasaidiana. Wakifika mahali watafika, sisi tutashia kutoka hapo tutembee. Vile mjumbe wenu wanasema, tutarudi hapa in the next 3 weeks kuanzisha barabara ile ya kutoka BAT kwenda Castle mpaka nyumbani na Thika Highway, ili kuondoa msongamano wa magari hapa Kikatawa. Hiyo kwanza tunaweza kuanza na kutengeneza. Tukiungana na zile barabara zingine nyingi ambazo tunajenga katika kaunti hii, pia itakuwa hapo vikio ingine. Mheshimiwa Rais ameeleza na shule inaanzisha ile barabara ya kutoka Duyu kwenda Kinyunguri mpaka hapa. Hiyo tuliahidi na ahadi nyingine. Ile kutoka Kinyunguri kuelekea mpaka Kilele, hiyo barabara Kilele tunatia kuanzisha ijengwe wekwe lami, ndio mambo ya sehemu hii iweze kutembea kwa njia rahisi. Vilevile flyover, watu wengi wamepoteza maisha yao hapo Mangu, tumeweka pesa kwa tujenge flyover hapo Mangu, tujenge flyover kule Wetege kuhakikisha kwamba tunapunguza hali ya shida katika barabara yetu ya Super Highway. Na mambo mengine ambayo tunashirikiana kufanya, mambo ya maji ni ya muhimu sana. Tunakubaliana na kama wenu tunakwenda kuanzisha maji ya Karemeni, na rais mwenyewe atakuwa hapa this month kuanzisha maji ya Karemeni. Tumewapatia bilioni 23 maji, asilimia 50 ya hiyo maji itakuja hapa Kikatawa, alafu Juja, alafu Bwiru. 20% ya hiyo maji itaenda Nairobi, kwa asilimia kubwa itakuja hapa kwetu. Na vilevile maji ya Bwiru tu ilikuwa na matatizo, lakini matatizo tumetatua. Milioni nyingine 17 ya maji hiyo ambayo itaongeza maji Kika, pia Juja na Kiambu, kuhakikisha kwamba tuko na maji ya kutosha na tusukume mambo ya maendeleo ya sehemu hii tukielekea mbele. Bado pia tuko na shida ya vitongoji huko, mahali hakuna stima. Nataka waheshimiwa wakuja wakiwa hapa, tumekubaliana na nyinyi ya kwamba tunataka kujua ni sehemu gani haijafikiwa na stima, ili kuhakikisha ya kwamba katika ile last mile program ya serikali ya kusambaza stima, pia Kiambu hii tuna target watu 30,000 in the next 1 year, and we expect that those households will be identified in collaboration with MCA, members of parliament, the county, so that we can reach as many corners of this county as possible with electricity connection. Na mambo yale mengine mengi ambayo tunafanya, mimi nataka ni waombe kwa heshima zetu, watu wa Ngwegwa, watu wa Kiambu kwa ujumla, ya kwamba mtuombee, ombee kiongozi wetu rais, ombee viongozi wale wengine wote, ili kuhakikisha ya kwamba tunaendesha siasa ya kuunganisha Wakenya na kuwaleta pamoja, kuondoe siasa ya zamani ya mgawanyiko na ukabila, na tuweke mambo ya maendeleo ya taifa letu mbele ya mahitaji na matakwa ya kila mmoja wetu. The development of our nation is a priority and comes before any other consideration. Na kwa hivyo sisi wote tumeungana, mambo yetu ni mawili:
miradi ya maendeleo ya Afrika na manifesto ya Jubilee. Ile ile yote ni mambo madogo madogo. Na mimi nataka niwaulize viongozi, wananchi, tusipoteze network, tusitupe mbao, tukae parada ya kuunganisha wa Kenya na kusukuma mambo ya maendeleo ya Kenya. Jumbe wa Tundu Sawa.
mshukuru kwa kutoka kule na ila tabeta shilingi 1,100 kwa mshukuru na nitaone Christ the King real estate na mugundo yo twaenda kuneganera we handu heta okrimeri makoyo adweta mugumuini okrimeri location krimeri location division na makoyo na village heta mugumuini mugundo yo ole kilometer 65 kuma Nairobi na kilometer 14 kuma Keno na kilometer 9 kuma hala makoyo boys junction ni kilomita nya kuma hau mugundo ni munene itaika igana rimwe no mugundo uria uri on sale ni kuma ike mwe ginya ika 50 uko uyo wa ike mwe no tukulengere ikona ika 50 onwe